Binadamu wote tunaufahamu. Na fahamu za binadamu kwa lugha ya Kiingereza tunasema ana three kind of minds. Ana conscious mind, ana subconscious mind na unconscious mind. Conscious mind deliberately sasa hivi nimeamua kuongea mambo haya nikiwa najua na yaongea. Na wote tuko hivyo kwa sababu tuna kitu tunachoitwa automatic thought. Automatic thought kwa binadamu wote huwa ni negative thought. Kwa kawaida watu wanajizungumza vibaya, wanajisema vibaya, na ndio maana mara nyingi opinion za watu wengi huwa sio nzuri kwa watu wengine. Kwa mara nyingi lazima ujiboreshe wewe kuwa na positive opinion katika nafsi yako. Ndio maana tunasema mara nyingi opinion ya mtu sio tatizo lako, ni tatizo lake. Watu wanasema wewe mbaya sana, wewe ufai, wewe sio vitu. Lakini wewe unajisema nini ukikaa katika utimamu wako mara nyingi? Subconscious mind tunasema ni subjective mind. Mara nyingi ni memory ya conscious, yale ambayo tunapenda kuyafanya mara kwa mara katika utimamu wetu tukijua yanakwenda kuhifadhiwa katika subconscious mind. Ndio maana tunasema ukipenda mara nyingi kufanya mambo mazuri, kuwafanyia watu vitu vizuri, kuwasemea watu vizuri, kuwatamkia watu vizuri, yanakwenda kuhifadhiwa na utakuja kuyatumia wakati wa taabu yako. Maisha yanapanda na kushuka. Kwa wakati mwingine asubuhi, mchana, jioni tunapanda na kushuka, ndio maisha yako jinsi hivyo. Kwa wakati mwingine, wakati wa taabu yako, subconscious mind inakuja juu. Sasa kama inakuja juu na ndani yako kuna vitu vingi negative ambao umevihifadhi, ndivyo ambavyo utakwenda kuvifanya. Ndio maana kuna mtu akipata burnout atatukana, kuna mwingine akipata burnout atasonya, kuna mwingine akipata burnout atanuna siku nzima na mwisho atakuwa sio functional na mambo hayatakwenda, anasema nimevurugwa. Na kuna mwingine hata mvua ikinyesha anasema imemharibia siku yake. Kwa utakuja kugundua nature iko busy na ratiba zake, unaona iko busy na wewe. Kwa utakuja kuona degree ya ugonjwa kwa mtu iko kubwa kiasi gani, kwa sababu mvua ikiwa kubwa atakasirika, jua likiwa kali atakasirika. Sasa kidogo changamoto ni kubwa. Sasa unconscious mind tunaipata sehemu nyingi, tukipata ajali, tumeugua, tumetumia dawa ambazo wakati mwingine zimetupelekea kuwa hivyo, lakini kikawaida hujaugua, hujapitia changamoto yote ya ajabu, unconscious mind utaipata wakati wa usingizi. Na ndio maana usipokuwa na sleep hygiene nzuri ni mojawapo ya dalili za changamoto za kupata burnout au changamoto za afya ya akili. Tunafahamu na tumekuwa tukijifunza, lazima tuwe na usingizi mzuri tena wa adabu nyingi. Kitanda ni kitanda, tena kikae katikati na ulale mapema. Na katika kulala pale ufanye hata meditation. Meditation ni nyingi sana. Mojawapo sisi tunaoamini katika Mungu tunatakiwa tusali. Na hakuna sala ambayo ina anticipate negativity. Kuna mtu ambaye anasali kwamba niamke asubuhi nimeanguka kwenye korongo. Kila mtu anasali akiamini kwamba siku imeisha, imenichapa, imenibariki, imenifanya whatever, lakini Mungu bado ndiye ambaye atatutegemeza katika yote. Naamka baadaye nikiwa na nguvu, tunalala. Sasa mara nyingi usingizi ni waves. Sasa tuongee wevu hiyo moja tu. Ukianza kupata usingizi wa mangamungamu, utaanza kunijibu wewe wakati naongea na mtu wa Dar es Salaam na huko pembeni yangu mimi. Pale tayari unaanza ku hallucinate. Ikifika kwenye deep sleep hapa juu, utakuwa katika unconscious state. Uko kwenye ndoto, utaanza kuota vitu ambavyo wewe ndio umefikiria ndani ya siku, ndani ya mwezi, au unaviwaza mara kwa mara. Vitaji improvise katika style ya ndoto na vitakuja hapo. Mapigo ya moyo yatabadilika na vitu kama hivyo, utakuwa kwenye ndoto zako. Then ikianza kushuka tena uta hallucinate. Inawezekana labda asubuhi hiyo inatokea, ikawa usiku huo inatokea, kwamba unakuwa umelala, unaota kuna mziki unaimbwa, concert kubwa, makambi watu wanasema amina, kuna mtu anakuita kwenye makambi, ukishtuka kumbe ni kweli kumekucha, alafu sebuleni morning star ilikupiga. Na ulikuwa unaamshwa na mama yako au ni mke wako. Si mnamfahamu hiyo inatokeaga, eh? Sasa hiyo inatokeaga pia hata usiku. Siku moja tukatembelewa na mwizi nyumbani kwetu, tunaishi na mtu jirani, akasema Pasco, nilimsikia yule mwizi usiku. Nikamwambia ulimsikia? Nilimuona kwenye ndoto kabisa, ananyata kabisa, anakuja. Nikamwambia ulikuwa na halusineti? Yani alikuwa amekuja ukasikia, lakini kidogo huko nusu nusu, kwa ulikuwa unahisi hisi vitu kama hivyo. Wakati mwingine atotokea mtu akiwa amekuja hapa nyumbani, mke wako amelala, umefika usiku, unaona anakuitikia vizuri, afu asubuhi anamwambia umeingia saa ngapi? Mbona tulisalimiana usiku kabisa na ukanijibu vizuri? Ah, basi mimi sikumbuki. Sasa inawezekana alikuwa amemtoa kwenye usingizi, amebaki kwenye hizo katikati, wevu ile imeshuka kidogo, afu baadaye inachochea tena napanda na maisha yanaendelea. Sasa tunasema pambana uwe na utulivu wa akili mara kwa mara. Siku inapoisha, kuwa positive. Sali, jikabidhi kwa Mungu. Pangilia mambo yako vizuri. Konshazi yako iwe positive ikiamini vitu. Muslimu huwa wao wanafanya sala ngapi? Katikati ya sala tano anakuwa na ile lozari yao inaitwa tasbih. Tasbih ile inakuwa na zile shanga ndani yake ambazo ni kila shanga moja ni dua. Si mnajua? Sasa anapiga sala tano, na katikati ya sala tano anahesabu zile nini? Shanga.
Huyo mtu utulivu wake wa akili uko vizuri, na kwa lugha ya kawaida na mnaona hata wana maisha mazuri sana, wanapambana kwa sababu wanafanikiwa kwa sababu wana utulivu. Ukikutana naye unamfanyia dhuluma anakuambia sawa haina shida. Yeye na Mungu wake. Sasa ili tutulize akili zetu tunahitaji kwanza kufanya mazoezi. Tembea hata nusu saa. Kuna ngazi ofisini mwako, panda ile lift ile kidogo, achana nayo. Panda ngazi, panda shuka, inasaidia. Kula vizuri, sio umeenda sehemu kuna buffet unakula kila kitu mpaka mwisho, haina maana hiyo. Kula vinavyokufaa. Tunafahamu tuna makundi ya damu, sawa eh? Yani wewe uwezi kula kitu cha O na O cha hivi. Kuna kingine ukila ni nutritious, kingine ukila ni umekula toxic, kingine ukila ni just neutral. Kwa lazima ujue mimi kundi langu la damu linakula nini. Kwenye hii buffet yote natakiwa nile nini. So sahani imejaa hivi unasema ni hela yetu, unaonekana huna utulivu. Yani unakulaje chakula chote kimejaa, inawezekana vipi? Huna utulivu na vitu kama hivyo. Kwa jitahidi. Lakini tumeongea kuhusu mambo ya kulala. Tumeshasema kitanda, kitanda. Sio kitandani hapo hapo chumbani kuna kamba inapita kuanika nguo. Mpaka usiku ukiwa na mangamungamu unaona kama kuna mkono unataka kukushika. Sasa hiyo kitu mbaya, itaharibu usingizi. Utashtuka usingizi unasema, hey, kumbe ni nguo yangu hii, kumbe ni koti lako linaninginia, unaanza, hey, kumbe upepo umepiga. Kwa kitanda, kitanda. Makabati yafunikwe, kitanda kikae katikati, sio kuna nguo zinaninginia, mara kuna sijui kitanda ndo chakula hapo hapo unatengea chakula unakaa hapo hapo, kitanda hicho hicho kuna makabati yameninginia, mara kuna ndoo za rangi tofauti tofauti. Ah no. Unajichosha mapema. Lakini kingine tunasema pangilia mambo yako madogo madogo ambayo unaweza kuyafanya. Maofisini tuna zile trays, zile envelopes, ndio? Eh, first in, first out, pangilia madogo madogo, anza kufanya taratibu. Lakini pia usiwe msiri. Waambie watu unavyojisikia. Unaishi na mke wako, unaishi na watoto wako, waeleze unavyojisikia. Your perception tofauti na wao. Sasa atakusaidia. Mimi nimekaa hapa nazungumza, kuna watu hapa amuoni kisogo changu ila huku wanaona. Kwa huyu atakusaidia ujue kisogo changu kikoje, na wewe atakusaidia ujue huku kukoje, si ndio? Kwa tukishare mitazamo tunapata utulivu. Umekaa na jambo kimya ufanye sharing utapata tabu. Utaugua kwa sababu utakuwa na mtazamo usio sahihi. Jambo lingine tunasema epuka ile tunasema perfectionist. Yaani wewe unataka wewe peke yako ndio uwe wa kwanza, wewe wengine tuwe wa mwisho. Sasa ukishakuwa wa kwanza unaenda wapi? Wote tumesoma hapa, tumesoma na watu walikuwa wanakuwa wa kwanza darasani. Wanafanya kazi ubalozi gani leo? Unasoma ili upate 100, 100, yani unataka mwanao apate 100. Akishapata 100 anaenda wapi? Ukipata A ya 85 haitoshi. Sasa 100 ina ujue 100 inaonekana kama una changamoto, yani 100 moja na 0.2. Haivuti. Yani inaonekana struggle haikuwa really. Yani unapataje 100? Unapataje 100? Haiwezekani ukapata 100. Kwa hiyo tunataka tuwaelekeze watu wawe bora na sio wawe wa kwanza. Ukitaka kuwa wa kwanza una changamoto. Yani peke yako wewe, mi peke yangu nimevaa nguo, wote nyinyi hamjavaa nguo, nani anaumwa? Peke yako wewe una hela, dunia nzima haina hela, nani anaumwa? Sasa unataka kila kitu kiwe chako, kiwe chako, kiwe chako, mentally you're not okay. Hapa tunaishi duniani kutegemezana kwa sababu kila mtu yuko gifted. The gift you have wewe mimi sina. Uliona wewe mimi sina. Sasa lazima tu contribute, ndio maana tuko hapa purposely. Kinyume na hapo kuna mtu anataka kuugua. Ukishakuwa wewe peke yako ndio peke yako, then kinachofuata nini? Sasa lazima tutegemeane. Ndio maana nyinyi mtanitegemea mimi ni watibu afya zenu za akili, na mimi nitawategemea nyinyi, wengine ni maloya, wengine ni wafanyabiashara, mimi chakula nitanunua kwako. Ndio maana tuko hapa kujulishana fursa mbalimbali na tushaambiwa nini? Sasa vikwazo hatuwezi kushinda kama huna taarifa sahihi, hujui unapata wapi, utakwama. Nikiongea na wanafunzi jinsi ya kuokaa mwenzaya during kujiandaa mitihani, nawafundisha, naambia wewe mbona kusoma ni rahisi? Yaani kama katika topiki zako 10, andaa tu 7 au 5 tu za kuandika ese. Ukishakuwa na taarifa nyingi za kuandika ese hata saa 8 usiku, wewe hizi multiple choice unapata tu kwa sababu majibu yote yako pale. Sasa unahangaika nini? Ese hujui kuandika, ushafeli. Jua kuandika ese. Topiki zako 10, 7 unazijua, hata saa 8 usiku unaweza kuziandikia ese. Kuna habari ya D hapo, kuna habari ya F. Inawezekana vipi? Multiple choice unapata zote. True and false unapata zote kwa sababu taarifa zote ziko pale. Lakini focus yako ni kwa ajili ya ese. Kwa hiyo pata taarifa nyingi, epuka hiyo perfectionist.
Sitaki niharibu. Sitaki nikosee. Yaani lazima tukosee kwa sababu kuna roho wa Mungu yuko na sisi, atatulinda mpaka yote takamilika. Niko pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Kwa mengine ambayo huyawezi, Mungu anakusaidia. Napokwenda kumaliza. Maisha ni kama chupa ya maji ambayo mmepewa. Haijajaa mpaka juu kwa sababu ya mambo ya dini ya kutanuka na kusinyaa, si ndio? Kwa hiyo na wewe katika maisha panga mambo yako yote, hata kama uko resourceful to what extent, acha space ya kuwa disappointed. Acha tu kidogo. Yaani hiyo sisi tunaamini Mungu, tunasema hiyo ndo nia ya Mungu, yani Mungu atanishika pale. Sasa hujaacha wewe lazima ufeli, utaugua. Lakini sijui kama nyinyi wa Sabato wenzangu mnacheza draft. Maisha ni kama kucheza draft. Ili uingie kingi lazima uliwe kete. Na ukigoma kuliwa kete utafungwa super kwenye draft. Sasa kwenye maisha ukigoma kupoteza utaugua akili. Utapata burnout. Kwamba kanini amekufa? Kwani tuliahidiwa nini kuhusu kufa na kutokufa? Kuna mtu aliambiwa kuna kufa? Kufa ni hakika. Sasa akifa tulia hivyo, sasa ndo amekufa. Tulia, Mungu atakuja kukufariji. Kinyume na hapo utaugua. Na maisha ni haya haya, hamna mengine. Tukiondoka hapa tutaonana mbinguni kama ulikuwa mwema. Na mbinguni tunaenda kule kwa neema ya nani? Yaani sio maisha yetu. Kwa tu yafurahie maisha, tufutiane moyo, tuchangamkiane, tusemezane vizuri, tutamkiane baraka. Hamna kingine tunachokisubiri. Kwenda mbinguni ni swala lingine halijulikani. Mungu awabariki sana.